Ni kwa wateja wote wa halotel. Kwanza, mambo vipi? Hii ni Logins Online. Kumbuka kusubscribe, utalike na pia utashare. Watu wengi nahisi sasa hivi watakuwa wanatumia mtandao wa halotel. Na halotel wanakupa bonus nyingi ambazo zinakusaidia wewe kupata dakika, MBs na message za kutosha kila siku bure. Cha msingi unaingia Play Store. Ukiingia Play Store unatafuta application ambayo inahusiana na halotel. Utasearch tu hapo kwenye Play Store search. Hapa utasearch halotel. Utaandika halotel. Ukisearch halotel itakupa options, utasubiri load na baadaye itatuletea options kama zifuatazo ambayo itakuwa ni application ya halotel. Ita load kwa sababu mtandao ni unasumbua kidogo, lakini kila kitu kitaenda sawa. Cha msingi ni kukumbuka kusubscribe. Kwenye kusubscribe utaklik hiyo alama nyekundu, na utaklik alama nyekundu, pia utaona kengele na nyoa utaklik pale, na baadaye utakuwa updated na video zetu na kila kitu ambacho tuna upload sisi kama Logins Online. Ukisearch hapo halotel itakuletea application ya halotel ambayo inajulikana kama my halotel. Unaweza kuiona kwenye application yangu hapa. Mimi nimesha download, inaitwa my halotel. Utaidownload kwenye simu yako. Wewe kama ni mteja mpya utaklik sign up, na wewe kama ni mteja ambaye sio mpya utabonyeza phone number ambao utalogin. Na maana login hapa unaweka namba yako ya simu. Kwa mfano namba yangu ya simu ni hiyo, unaweka password, ukishaweka password una click login. Ukilogin itakupeleka kabisa kwenye menu ya halotel ambayo itakuwa na menu nyingi zaidi ambayo itakusaidia kwanza uwe na uwezo wa kuangalia salio, na pia menu nyingine kadha wa kadha ambazo zinahusiana na huduma za halotel. Hii application inatumia mtandao, na baadhi ya mitandao mingine wameshatengeneza application kama hizi. Kwa mfano hii ni halotel, pia kuna ya Voda na kuna ya Airtel na Tigo ambayo inaitwa Tigo app. Ikifunguka application inakuletea kama hivi. Hapa kwenye hot charge kuna sehemu ya kubadilisha lugha. Kama utapenda kutumia Kiswahili utabadilisha lugha, na huku juu itasoma jina ambalo ulifanyia usajili. Kwa mfano mimi ndio jina langu Logins Bando ambayo nilifanyia usajili. Kwa mfano ukiklik hapa utaweza kuangalia bando ambazo unazo kwa kupitia halotel, na maana itakuandikia bando ambazo umejiunga na ambazo bado zinaendelea kutumika, ambazo ni active bando. Kwa mfano unaweza kuona mimi na MBs hizo 51 na dakika 314 SMS. Unaangalia tu hapo bila kupiga zile menu zao. Inaweza ka display kama hapo kama data MBs mbakia 52. Na pia kuna sehemu ya kurecharge voucher, kuna bundles unaweza kununua, na cha msingi hapa tunachotafuta kuona ni kwenye luck share. Hapa luck share hii ndio sehemu ambapo unajipatia dakika, message na MBs au GB bure. Cha msingi kila siku asubuhi ukiamka unafungua halotel app na unabonyeza kwenye luck share, na inakuletea kitu kama hiki. Inakwambia phone shake to snap to spin the wheel. Una click tu, unazungusha. Ukizungusha yako maana hiki nani kinaweza kuzunguka. Kinapoishia hicho ndio utapata. Kwa sababu kama ni message utapata, kama ni MB utapata, na pia kama ni dakika utapata. Kwa hiyo kinazunguka kwa muda alafu kinaacha. Kwa siku unakuwa na option 5 za kushake. Unaweza kuona kwamba shake 5 times. Ina maana utashake mara 5. Ukishamaliza tu ukishinda, ina maana kitu ambacho umeshinda kitatumwa kama message na itaingia kwenye simu yako na utaanza kutumia. Subscribe, like na share, na pia kama kuna kitu utapenda kufahamu, it's your time now. Kwa mfano unaandika good luck, ikigoma ikaandika good luck, una click tena, unaendelea kushake, inazunguka, mwisho siku unajipatia dakika, message na MBs bure. Thank you very much. Subscribe, like na share Logins Online.